Movie yetu inaitwa Missing File. Hii ni movie ya Kinigeria, inaanza namna hiyo. Huyu ni Johnny na mama yake wakiwa katika maisha duni ya kawaida, wakiwa wanapata chakula. Hii ni asubuhi kabla wajaenda kujishughulisha mahali ambapo kwenye shamba la Madam Cash. Huyu ni Madam Cash ambaye amekuwa akiwasaidia katika fedha ndogo ndogo, wakifanya vibarua vidogo vidogo nyumbani kwake. Kama jinsi unavyoona, huyu ni John na mama yake. Upande mwingine tunaye bibi wa kijijini ambaye anaishi maisha ya kifukara zaidi. Hapa anaongea kwa kulalamika zaidi, akijiongelea maneno ya kwamba mke wangu ni mbaya sana. Tunamwona John na mama yake wakiwa wanaongea. John anamwambia mama, nimefukuzwa shule kwa sababu ya shilingi 1000. Mama anamwambia usijali John, nitafanya kila kitu. Na kweli tunaona anaenda kuuza nguo kwa Madam Cash. Namna hiyo Madam Cash anaona nguo, anaona gani tena hizi. Mwisho siku ananunua. Na John katika maisha kuendelea, miaka kadhaa mbele, John anaonekana ni mtu mzima bado akiwa nyumbani kwa mama yake, na mvi zimeshaanza kumtoka. Mama anatoka ndani kama kawaida yake ili aende kujishughulisha. Lakini siku hii imekuwa ni tofauti kidogo, maana anamkuta John yuko nje. Begi lake aelewi. Anatafakari na kumwambia kwamba anaenda mjini. Huku kuna huyu mzee mmoja ambaye amekuja kwa mganga wake kama kawaida yake, akimwambia bwana, nimekuja kama kawaida, lengo langu ni kuangalia masuala ya familia yangu. Baada ya hapo tunamwona mama John akiwa yuko nyumbani na gari inaingia kwake. Kumbe ni John bwana, amekuja kumtambulisha mwanamke. Huku tunaona mama mwingine yupo na anko wake John. Naona hapa alikuwa akipiga sound. Huyu jamaa alitoka kwa mganga, anakutana na mjomba wake John, yes, na kumwambia so kuhusiana na mganga na kumshawishi kwamba bwana, inabidi tuhakikishe familia zetu zinalindwa. Akweli anafanikiwa kumleta kwa mganga, uinjilisti huo. Huku John upande wa pili mjini anaonekana akiwa na maisha mazuri na mke wake. Ana kazi ya ofisini, wako na kikao cha ofisi, maisha ni mazuri. Mungu amewajalia nyumbani kuko sawa, wana wafanyakazi wawili, Ikena na Grace. Na huyu ni mamake John, yuko nyumbani kwa John, amekuja kuwatembelea pamoja na mkwewe. Wana maisha mazuri, wanafurahia pamoja. Lakini tunaye binti hapa anaitwa Mary. Huyu ndio tatizo, hiyo faili anaichana namna hiyo, na ameanza kuwa mkorofi. Na mwisho wa siku bwana John naye ameanza kuwa na hasira, kama hivyo anamkata kibao Grace, na tena baadaye piki kibao mke wake. Na ameshaharibu mambo kwa sababu Grace, kwa sababu Mary ameshaharibu kule. Unaona anaendelea kupiga tu hapo. John akiwa amevurugwa namna hiyo, inampelekea mamake John na mkwewe kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na mganga anawaambia waje na mwanamume. Njiani mama John anakutana na binti ambaye anaonekana kuwa kama kichaa, na anamwambia unahangaika bure na kati majibu yako nyumbani kwako. Huku John ameitwa na mjomba wake, na wamekwisha kuongea. Kisha mjomba mtu anaongea na mama yake John na kumwambia nenda kampe hii dawa. Anaambia hii dawa haitomzuru, anambia hamna madhara hapa, ila hii dawa itamfanya asinzie, na wewe utaweza kumchukua Meli kisha tutampeleka kwa mganga. Pande mwingine mganga yuko na mjomba wake John pamoja na Meli na bibi yake Meli, wakiwa wanamsikiliza mganga. Mganga anawaambia bwana, hakuna kitu, mimi sisikii kitu, ngoja nipate muda zaidi. Let me go into deeper consultation with our ancestors. Na Meli anaenda kwa mama yake kwenda kumlaumu, mama umeamua kwenda kwa waganga na kati unajua mimi ni Mkristo, nini kimekupelekea uende kwa mganga mamangu? Hayo ni makosa. Kisha mama yake Meli anaamua kwenda kwa nabii. Huyu nabii bwana ni hatari. Anampa mama yake Meli masharti kwamba alete machuchu ya simba, alete na vikorokoro kama vyote, ili mradi aweze kupona. Upande huu wa mjini tunamuona mamake John na wajukuu zake. Mara Mary anatokea kutoka chumbani, anawakuta wanaangalia TV, anaizima na kumwambia bibi yake, hapa wewe hujaja kuangalia TV. Hayo mambo yanakuwa mazito. Mwisho mamake Mary anaamua kumuita mchungaji. Mchungaji anamwambia hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Okay. Na mchungaji anamwelekeza, anamwambia inabidi twende nyumbani kwenu kwenye asili yenu, chanzo na ugomvi uko unaanzia kule. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mchungaji anaanza ku unlock the codes, anaanza kufungua codes zilizojificha.
anaanza kukumbusha baadhi ya matukio katika maisha ya John. Anaanza taratibu kwa kumweka John katika hali ya usawa na utulivu, kwa sababu yeye hapo ana interact na sehemu mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Anamsogelea John na kumwambia, "John, unakumbuka ukiwa mdogo, siku moja mama yako alikutuma sehemu ili uende ukafanya manunuzi ya kila siku. Ukiwa njiani ukakutana na bibi mmoja. Bibi alikuomba umsaidie, lakini ule bibi ukakataa kumsaidia, ukamwambia huna uwezo huo, ukamwarasi." Kisha naye akasema, na maneno hayo ndio yalikuwa msingi au chanzo cha maisha yako kuharibika. Jinsi unavyoona kuhusiana na changamoto ya binti yako Mary, lakini hiyo changamoto inasababishwa na wewe. Chanzo kilikuwa siku ile, maana alipotamka yale maneno kisha yeye akafariki, John akaanza kukumbuka, "Ha, ni kweli. Lakini nilikuwa kijana mdogo sana. Na hati yangu ilikuwa ni nini? Maana mimi sikuwa na kitu cha kumsaidia. Lakini japokuwa nilimsukuma, ila sikuwa na kitu cha kumsaidia, na nilikuwa ni kijana mdogo sana. Hatia yangu ilikuwa ni nini jamani? Ah, Mungu wa ajabu jamani." Of Jesus Christ of Nazareth. Aliendelea kumwombea. The blood that was shed on the cross of Calvary centuries ago. Yale yote ambayo alikuwa amefungwa zidi yake. Kufungua vifungo vyote ambayo vilifungwa. Akatamka nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kisha John akapokea ukombozi. Baadaye mjini huku mchungaji akaendelea kusema nao. Wakati anasema nao huku mjini, mchungaji akawaonya. Akasema, "Haya mambo tunayoyafanya katika maisha yana maana." Akamgeukia mama yake John na kumwambia, "Unakumbuka kuna siku kuna binti mmoja alikuwahi kutokea akakwambia, wewe unatafuta suluhu na hakuna suluhu iko nyumbani kwako." Suluhu iko nyumbani kwako. Wala usitafute suluhu. Akashangaa sana. Kisha akamgeukia John na kumkumbusha, "Unakumbuka siku moja ulikuwa unatoka ofisini? I don't have such time, please." Na kuna mtumishi alikuomba muda uende naye. Please give me some time. I said I don't have some time. Nawe ukamjibu kwamba una muda huo. Ile siku yule hakuwa binadamu wa kawaida. Yule alikuwa ni malaika wa Mungu ameletwa kwako kwa ajili ya ukombozi wako wewe mwenyewe. Je, umejiuliza ni mara ngapi tunamkataa Mungu akituletea majibu ya maisha yetu? Kweli ni shida. Tumishi aliendelea kuwafundisha na kuwaonya na kuwapa mafunzo ya kwamba tunatarajia tumuone Mungu kama jinsi alivyo na uungu wake na utisho. Lakini ukweli ni kwamba Mungu yuko nasi siku zote na mara zote anatutokea. Akaendelea kuwafundisha na kuwatakia heri ya maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe uliyetazama simulizi hii mpaka mwisho, acha ikawa ibada kamili kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, acha kila vifungo ambavyo vimefungwa kwa mwanao anayesikiliza audio hii na ambaye amesikiliza na kutazama simulizi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naingia katika ulimwengu wa roho, nikifuta kila maneno mabaya yalonenwa zidi ya maisha yake, kwa yeye kujua au kutokujua, kwa yeye kuwa na makusudi au kutokuwa na makusudi. Acha Mungu wa rehema, acha Mungu wa neema, acha Mungu wa huruma ukamhurumie, ukamrehemu. Acha kweli yako ikae katikati ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa damu Yesu ambayo ilimwagika Kalvari, acha masamaha ya dhambi yakafanyike kwake. Acha vifungo vikafunguke, minyololo ikakatike, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka afya, uzima, amani, nguvu na uweza wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yoyote ya Ibilisi ambayo inamshika na kumtesa, saa hii kaachirie. Uwezo wa kipepo wote, saa hii kaachirie. Mamlaka ya kuzimu yote, saa hii kaachirie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha damu ya Yesu, damu yenye kukomboa, damu yenye kutetea, damu yenye kutia nguvu, katika jina la Yesu. Natamka pumzi ya Roho Mtakatifu ikaletea amani na ukombozi wa kudumu. Amen, amen.